Of course Yanga ameshinda hii mechi, lakini bado timu yao hairidhishi. Yaani vile ambavyo inacheza huyo ni kama ni timu ambayo inagombania ubingwa. Yaani ni timu ambayo matukio mengi wanabahatisha kuyafanya. Hata magoli ambayo wameyafunga ni magoli ambayo hayatokani na ubora wa timu kwenye build up, ila ni magoli ambayo yanatokana na ubora wa mchezaji kwenye matumizi ya nafasi ambazo ni finyu. Ndio kitu ambacho kimeonekana kwenye bao la kwanza ambao amefunga Alan Okello, lakini pia bao ambao amefunga Mudathiri. Haya, angalia hapo kwenye video utaona hayo magoli yenyewe sio magoli ambayo unaweza kusema kwamba ni mipango ya mwalimu kiufundi ndio imeenda kuzalisha hayo mabao. Bado timu inaonekana kuwa na mapungufu makubwa kimbinu na kiufundi, hasa kwenye ubunifu. Timu itengeneze nafasi nzuri za wazi, lakini pia wachezaji wanakosa utulivu wa kutosha. Of course utulivu wa mchezaji kukosekana, kuna mambo mawili: kuna mchezaji mwenyewe, lakini pia kuna positioning ya ambayo yani kuna positioning kwamba sehemu ambayo amewekwa kutekeleza majukumu yake inawezekana sio sehemu ambayo ni favorite zaidi. Kwa mfano leo Alan Okello amecheza vizuri sana, tofauti na alivyocheza mechi nyingi za Yanga, kwa sababu amewekwa kwenye eneo ambalo anaonekana yuko comfortable zaidi, amewekwa nyuma ya mshambuliaji. Amecheza vizuri sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa anacheza kama winga wa pembeni. Imemfanya leo kuwa comfortable zaidi kwenye drive timu kutoka katikati kwenda mbele, lakini ukiangalia kwenye maeneo mengine bado kunaonekana kuna mapungufu. Kwa mfano Buba Jammeh hakuonyesha uwezo mzuri sana kwenye mchezo wa leo, lakini pia hata Max Nzengeli hajaonyesha uwezo mkubwa sana kama mvuto tumemzoea. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo Yanga wameshindwa kufanya vizuri kwa sababu ya mchezaji mmoja, lakini ukitazama kimbinu bado timu haina ubunifu mkubwa sana, kwamba ile mipango ya mwalimu haipi nafasi timu kuwa na uwezo wa kuzalisha nafasi nyingi za wazi.